Ni mchaka wa Mbiu Asubuhi unaendelea ndani ya JNTV na tupo kwenye vyua na viwili. Tunatazama magazeti ya nyumbani Tanzania yameandika nini asubuhi ya leo, na gazeti la mwisho kabisa ambalo nakwenda kumaliza nao ni gazeti la Uelekeo ambalo limeandika sekta ya mifugo uvuvi juu kiuchumi, lakini pia imeandika kwamba NEMC Benki ya Dunia waimarisha ushirikiano. Magonjwa adimu ya watoto yaibua mjadala. Lakini gazeti hilo la Uelekeo upande wa michezo imeandika Simba watafuna Sokwe Mtu Lake Tanganyika. Sokwe Mtu ameliwa. Lakini CAF yaunda kamati ya AFCON 2027. Yanga GSM kusaini mkataba wa ujenzi. Itakuwa leo hiyo Yanga wanakwenda kuandika historia. Wanasaini mkataba. Kwa hiyo ujenzi unaanza rasmi au ni kusaini tu mkataba? Sasa hapo bila shaka wakisha saini, baada ya siku kadhaa tunaweza tukaona ujenzi umeanza, au tutaona tu zile grader zimeanza. Baada ya hapo nyasi zinaota tena. Sasa huo ni uchokozi. Amna, tunazungumza uhalisia wa mambo. Wewe badala uombe dua unawakatisha tamaa. Mimi sijakatisha tamaa Young Africans. Nimeuliza swali, je, unaanza rasmi? Nikakwambia au tutaishia kuona zile grader zimekuja zinachimbua tu, baada hapo zinaondoka, nyasi zinaota tena? Mimi nitampigia Alikamu. Utakumuuliza au sio? Nitamuuliza. Jambo jema. Nitamuuliza kwamba hili lipoje Sheikh Ali. Jambo jema. Bwana Andrew, tuna dakika chache sana. Dakika chache za kuondoka humu ndani. Tuna dakika 55 tu. Sasa kwa dakika 5 Andrew Nehemia, sawa? Jamii ifanye nini? Sawa? Jamii ifanye nini ili ihakikishe kwamba mtoto anakuwa mwalimu pia? Unanipata? Nakupata vizuri. Nikisema mtoto anakuwa mwalimu namaanisha nini? Namaanisha kwamba huyu mtoto kila siku hatakuwa mtoto, ipo siku atakuwa mkubwa. Kwenye jamii yenye kizazi hiki cha utandawazi, internet. Yes. Sawa? Mtoto, jamii ifanye nini ili huyu mtoto naye baadaye aje kuwa mwalimu? Jamii kwanza, mambo ni mengi ya kufanya. Kwa dakika 5. Jamii kwanza inatakiwa kutambua kwamba wao ni kioo cha wale watoto wadogo ambao wapo wanakuwa. Sijui unaelewa? Kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa kwenye jamii. Kile anachokikuta kwenye jamii ndicho mtoto anaondoka nacho. Ndio? Sio hapo, unanielewa vyema? Ndio. Na maana gani? Kwamba bana, Shurimali, umebahatika kuwa kwenye familia na mke wako na umepata mtoto, umezaa mtoto au watoto. Kile mtoto ambacho atakuwa akiwa nakiona nyumbani kwako kwamba bwana, nimekuwa hapa nyumbani, nipo hapa nyumbani, sio? Naona baba labda anaenda msikiti. Naona mama na baba na mama wanaenda msikitini, baba mama wanaenda kanisani. Ndio. Hivi kile ndicho mtoto ambacho atafanyaje? Atakichukua. Manake ni kama mtoto atachukua hicho kitu, anapozidi kukua ni lazima pia ataondoka na hiyo mentality hata kwa uzao wake pia kwenda kuwafundisha. Sijui naipata vyema? Nakupata vizuri. Kwenda kuwafundisha kwamba bana iko hivi na hivi na hivi. Ndio. Sio? Sasa tukija pia matendo mema ya familia, ya jamii, yale ndiyo matendo mazuri ambayo yule mtoto inapaswa ayaone ili baadaye aje kuyatumia kama mwalimu pia kwa familia yake. Ndio. Hakuna atapata mtoto ambaye amezaliwa huku anaona matendo yanayofanyika kwenye familia zetu ni mabovu,
Sahihi. Anaona labda jamii inavaa vibaya, tumezungumza hapo awali. Wazazi nakuta wanavaa vibaya, wazazi nyumbani wanatumia lugha ambazo hazifai. Sahihi. Sijui naelewa. Ndio. At the end impact ni nini? Impact tutapata mtoto wa namna hiyo hiyo ya wazazi. Sahihi. Nyumbani wazazi mnalewa, nyumbani wazazi mnatukana, nyumbani wazazi mnavaa mkiwa ndani au sebleni. Unajua kuna mavazi ya chumbani na mavazi ya sebleni. Sahihi. Ili wale watoto wanapowatazama waweze kujifunza. Hasa mzazi sebleni, we mama umevaa kipenzi kiko humu kama kichupi. Mtoto kadri anavyozidi kukua, ile picha inajengeka kichwani. Sijui naelewa? Ndio. Kuna wazazi wengine pia wanaenda mbali zaidi. Kibiolojia, akili ya mtoto inapozidi kukua ndivyo inavyoshika vitu. Kuna baadhi ya wazazi utajikuta mtoto tayari ana miaka 7, miaka 8, ndio bado wazazi wanalala chumba kimoja na huyo mtoto. Sijui naelewa hapo. Mwisho wa siku mtoto anatazama, mbona baba na mama kuna namna fulani hivi. Siwezi, unanielewa? Ndio, anafanya learning by experience. Anasema ana learn by see, kwa kuona. Akishaona akina nasi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo jamii inapaswa kuvifanya ili mtoto wa Shuimari baadaye aje awe nani? Mwalimu. Mtoto sio wa Shuimari tu, mtoto ni wa jamii nzima ambayo imemzunguka. Ingawa siku hizi jamii imebadilisha sana, mtoto wa mwenzako tena wamfanye kama mtoto wako. Nakwambia, kwa hiyo tukifanya hivyo bwana Shuimari, tutapata kizazi ambacho ni kizuri, kizazi ambacho kimenyooka. Ndio. Kizazi ambacho kitajua kwamba mimi nataka kuishije. Serious. Unaona kuna vijana wengi sasa hivi wanatumia hizi pombe, sigara. Ukitazama chimbuko ni wapi? Sasa utajikuta ni wazazi. Wale wazazi ambao wanataka wao kujifanya wanaishi kishua, wanasema hivyo. Nyumbani hivi, sijui hivi, pombe zimekuwa hivi. Nyumbani unakuwa unaharibu. Unaharibu kabisa. Sasa issue ya ushauri wangu mimi, wazazi waepuke kufanya vitu ambavyo sio vya adabu. Ndio. Wakiwa nyumbani. Bwana Andrew Nehemia, mimi nitakuwa mnafiki nikisema kwamba sija kupata kwa maelezo ambayo umeyazungumza. Yes. Nimekupata vizuri na ipo haja ya mtazamaji kuchukua hatua, hata kama si mzazi, bila shaka Mola akipenda wewe ni mzazi wa baadaye. Lakini pia watoto, kila mmoja achukue wajibu wa kuitunza jamii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza kwenye Viwa na Viwili, na tumetazama taarifa nyingi kwenye magazeti ya Tanzania, lakini pia Andrew Nehemia hapa ikigusa namna gani jamii inapaswa kuchukua uwajibikaji ili kuijenga jamii bora zaidi hapo baadaye. Lakini tukapate mapumziko mafupi kwa dakika moja tu, kisha tukirejea hapa ni wakati wa kudunda dimbani kwenye taarifa za michezo ambazo tumekusanya asubuhi ya leo kwenye Mbiu Asubuhi ya JN TV, na hapo takuwa ni sehemu ya JN Sports.